Ategi adhama kimu inawa muhuru kauntini ya Migori. Maraikarana haho ya famili shao kwa bereri ya kuhoya ili okure muige. Makiugamu kana wakumaja bere ya the mwisho utuku. Na bere ya the kumine mwisho ya kiroko ni uhatele ili fiashara yao. Yotegi na wedi ya wadhama ki. Na usiku watalala wapi. Na kafe pia imewekwa. Amri ya kutotoka nje kutokea saa moja imewekwa. Na hao watu ni wavuvi pia. Kutoka hapo asubuhi wamelala nje na kesho pia wataenda ziwani. Chakula pia hakuna. Kwa saa hizi chakula ambayo nilileta hapa hata haitoshi. Labda watatumia leo na kesho hawana la kutumia tena. Sisi kama sisi wenye wanaishi hapa kwa lake always tunaenda lake night hours kwa sababu ukipata mtu anategemea lake na ukimfungia eti aweza kaenda lake wakati wa night hakuna vile atapata daily needs. Sasa hapo kama serikali tunawaomba utaendelea kwa hiyo njia kwa sababu hapo kikaza sana raia watakufa kwa sababu ya njaa. Ategea ya moyete kumariria mukana wabiririe matikoreto magitegatha makisha kuigana ukirigithania na hau kafere riria mategagatha maki kwabiriria the mwisho tukuginya ya rushini makiuga kwa ida rere marabiriria thinashara cia hwaini mathama ria mataraigana gutegatha maki. Na vile serikali imefunga ziwa tunahangaika kwa kweli. Kila kitu tunategemea ni hapo ziwani. Nimogere iri ate huduyo ni ukunyihia thogore ya thamaki. Na iri anisho iri osha odo ire mweno osho. Uduria more tia dhirikari kumetekiria kuruta weira. Niguo mwoni ofosho na mataithiriria mwige wa mweno osho na irio. Kama wamefunga ziwa, je vipi utaenda ziwani? Sasa tunawaomba tu ikiwezekana. Please, give us some time. We kama sisi ambao tunafanya kazi ya ziwa. Tuende ziwa, angalau kila mtu apate daily need. Hadoini, Hakameme TV, Geto Waithira, Wakihara.